WhatsApp mapiposidia mbring what it's trending. Kwa nini? Kwa nini mwanamcheshi anajulikana kama cartoon comedian ameendelea kujidhihirisha kama one of the best female artists Kenya. Leo ameweza kutoa ngoma moja moto sana ambayo imeweza kutekwa na Khaligraph. Nimeona Khaligraph pale. Otile Brown pia ameweza kureactia. Naona Nairobi Gossip pia wamepost pale kwa page yao. Yaani cartoon ameendelea tu kujidhihirisha kama one of the best. Motherfucker, I'll do me many hole. Just take love. Nataka dough. Tia taki CD anataka roll. Nataka CD. Nataka roll. Damn, took a draw. Aye, bro. Kanje ni mingi na itaki fair. Mistari ni kali na bado ni rare. Mbono na jam no ni peangi fair. Mbono in the church na bado na lewa. Mbono no chase clout. Nika niga na jidout. Juko up and about. Akitu na kodara. Wache ni jokes. Aye, sinanga haga, acheni jokes. Aye, sinanga ganji, acheni jokes. Aye, squagin funny, acheni jokes. Aye, aye. Form ni gani, acha stress nani. Jungo's daddy, mami. Uki beat, tafta mlami. Utomoka, wezi amini. It's Nana on the beat. Mi wadika gama hit. Minka manzi wa street. Ngoma ni lit, mwili ni sweet. You start in a spit, give me a seat. Explicit. Attorney.